Ketepa Music Wazi Kaspa K Cheki Vicky Bandes. Karibu Ugenya, Ugenya High School. Kuja ni kushova koza Ugenya. Tuna magwiji wa kufanyi sabu. Huyo boy ni omwami. Na ni msafi, ni koshua. Ukiwa kwa class, una feel kuchoka. Una join group, naanza kusoma. Hiyo ni Ugenya. Bati yako mbaya, ukipata D+. Utapewa advice, apo staff room. Utapass kwa canteen Mugenya, ndo semaga asanti. Nani amelipa, naseme asanti badala ya muzaji. Karibu Genya, tunatabia zetu tu. Karibu Genya, sio kabianga tu. Tunawalimu best. Mastude wa nidhamu, lugha ya Ugenya ni kem. Karibu Genya, tunawalimu best. Mastude wa nidhamu, lugha ya Ugenya ni kem. Karibu Genya, walimu wa Ugenya wakufunza chain. Ulifunza chain? Fuche nilifunza, kanon wewe bado, huyo ni roba. Mwanafunzi Ugenya kisema hii ni ngumu. Kila Mgenya anajua, huyo ni chizi. Mseogena kiona so, naone ni ya mutu. Lazima taokota, naulize ni ya mutu. Maoko Mugenya, lazima tachafua sana. Na kwanza histo, tunapiga mabi plus tena airplane. Na tunateta kuna A plus A. Karibu Genya, tunatabia zetu tu. Karibu Genya, sio kabianga tu. Tunawalimu best. Mastude wa nidhamu, lugha ya Ugenya ni kem. Karibu Genya, tunawalimu best. Mastude wa nidhamu, lugha ya Ugenya ni kem. Karibu Genya. Excuse ya Mugenya, kishindwa na hesabu. Ata die. Buda, I wish ungeniambia mapema. Hawezi imagine, ningekuwa na hiyo pepa, ningeende yogola kwa staff room. Ukikuja Ugenya, heshimu watu watatu. Akina nani? Prince Ogina na Jemo wa Manywele. Kwa nini? Uliza Mugenya, atakwambia sababu. Hai, tunapenda cheti. Yo, tunapenda masomo. Hey, watu wa Genya ni werevu. Watu wa Genya ni magwiji. Karibu Genya, tunatabia zetu tu. Karibu Genya, sio kabianga tu. Tunawalimu best. Mastude wa nidhamu, lugha ya Ugenya ni kem. Karibu Genya, tunawalimu best. Mastude wa nidhamu, lugha ya Ugenya ni kem. Karibu Genya. Clement Nyangacha, CNN. Check it, Ugenya High School. Mega Heroes, Kaspa K. Keep up.